kwanza nyumba ya baba yetu, kwa sababu wamekufa, ndio maana wanatutesa sisi. Adufu inataka kwenda shule. Wazazi, baba yetu na mama yetu atu, baba yetu amefariki, mama yetu atujia alipo, baba yetu mdogo katufukuza. Mama, ulimwengu umetutupa sisi mayatima. Na hivyo mama, tulikuwa tukilala kwenye vituo vya daladala, tunapata shida. Wanangu, poleni sana watoto wazuri, karibuni ndani.